Order! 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 Wacha ni mwalike speaker wa bunge la kitaifa, party leader wa Democratic Party, J.B. Muturi! Asante sana. Tanonoka, oh yeah! Mombasa, oh yeah! Oh, basi hapa kuna order. Eh, order upande hiyo. Order. Nasikia mumesema azimio hapa Mombasa. Hapana, sidio mumwambia hiyo jumwa. Eh? Sisi kule sehemu yetu ya Mlima Kenya tulikataa zamani. Watu wanajaribu kupanda ule mlima huko pale, wanateleza tu. Wanateleza. Wamejaribu kuleta watu aina yote kule. Sasa leo wanatuambia tu wameleta ati vigogo wa Second Liberation. Sasa Second Liberation, hakuna mambo mengine tutaambiwa Kenya hii? Sasa hawa vijana hawa, badala tuwatafutie ajira, tunaanza kuambia story za Second Liberation. Jameni, tumekubaliana hapa Mombasa na pwani hii kwamba mrengo ni Kenya kwanza na form ya bottom up, ndo tuweze kuangazia yale ambayo ni ya kuleta ajira kwa vijana wetu. Tulete bei ya vyakula chini. Tumekubaliana na jamani hapa tunaondoka leo. Na kwa sababu naona jamani, naona kama hapa kuna hakuna oda Jamani, kwa sababu naona kama tumekubaliana bottom up. Mumekubaliana bottom up? Basi tumalize hii maneno tarehe 9, ndio wale ambao wanatakiwa kuenda nyumbani waende nyumbani. Ni kweli, kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta kwa kikatiba, apende asipende, lazima aende nyumbani, sio? Ni kweli, amemaliza mihula yake miwili. Ule naye mwingine ambaye anakokota kokota anatuletea, huyo ni sisi. Hilo ni jukumu letu, ama namna gani, wananchi wa Tononoka? Si jukumu ni letu? Kwa sababu Uhuru katiba inampeleka nyumbani, naye yule mzee wa kitendawili, jukumu ni letu kumpeleka nyumbani. Na mimi wacheni niwaambie hapa Tononoka, Rais Uhuru mwenyewe amesema mara zaidi ya 10 kwamba ati anataka waende nyumbani pamoja na mzee wa kitendawili. Ati waliposalimiana walikubaliana, hizo salamu zilikuwa za kupanga siasa ya Kenya, ndio ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 yeye akienda Katundu na yule mwingine anaenda Bondo. Sasa kwa sababu kwenda Katundu, hiyo ni katiba, hiyo ni mambo ya katiba, he has no choice he has no choice about that one. Lakini sisi kulingana na hao makubaliano yao kwamba wataenda nyumbani pamoja, sasa sisi ni jukumu letu tarehe 9 tupeleke yule mwingine nyumbani, ndio wote wawili waondoke from the political scene. Tunataka hao wenye wamekuwa kiuliza ati baba yako ni nani, tunataka sasa ule hata tuulize baba yako alikuwa nani ama mama yako alikuwa nani. Hatutaki mambo ya Second Liberation, hatutaki hizo story. Jameni, Mombasa tarehe 9 tumesema ni William Samoei Ruto, tumekubaliana hivyo, na gavana mtatupatia Hassan Sarai na viongozi hao wa Kenya kwanza.
Basi. Mnajua ile kazi mimi nimezoea sana miaka 10. Eh? Ya oda. Lakini watu wakijadiliana, ukisikiza huyu, umsikie yule mwingine, si lazima kuwe na uamuzi? Eh? Sasa nataka tuamue saa hii. Eh? Sasa tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa Kenya mmesema atakuwa nani? Atakuwa nani? The fifth president of the Republic of Kenya on 9th of August, according to nyinyi, atakuwa William Samoei. As many as of that opinion say aye. As many as of that opinion say no. The eyes of it. Uamuzi umetokea. Asanteni sana, Mungu wabariki. Asante sana Speaker Muturi. Sasa tulikuwa na governor huyu wetu wa kuchonga made